hiyo serikali. Naona jana alitwita yasema wale watu wananishika wa wajani. Wananishika juu naongea ukweli. Anajua wananchi wamefinywa. Hata kuna polisi huko ndani waliniambia, "Ei bwana, tumefinywa." Alawenzi hakuna, imetolewa. Kila kitu hakuna. Yaani tunategemea nyinyi. So Itumbi kutwiti kitu kama hiyo, alikuwa anaongelesha Ruto, hakuwa anaongelesha mimi. Yeye alikuwa anaongelesha Ruto kwa mavumbo. Kwamba huyu kijana Okanga, mtu amesimama na ukweli. Acha kumshika, acha apige serikali na wewe akiongea, akisema wakati wa uhuru mafuta ilikuwa 159. Na wewe unakuja kutuambia mafuta iko na iko 220, na ni kweli mafuta ni 220. Ama sio 220. Rudisha mafuta. Imepita, rudisha ili uchumi ikue sawa. So Dennis Itumbi, mimi nataka kumshukuru licha ya kuwa Azimio, licha ya kuwa UDA, na mimi niko Azimio. Nataka niambie Dennis Itumbi, Dennis Itumbi, sasa mimi kama Nuru Okanga, hii serikali siwachi, ni bamba tu bamba. Sasa ukisikia nimeshikwa, usingoje hata Azimio watume lawyer, wewe tuma lawyer. Hiyo sasa nimeassign Dennis Itumbi. Manake anatetea hata wewe. Ananitetea kwa sababu na mimi pia Dennis Itumbi, angalia kaa na huyo mdozi. Mwambie hizo video zangu napiganga kaa huko State House, wekea yeye azione, mwambie huyu kijana analilia wa Kenya. Punguza hii mafuta, punguza vitu ili wananchi wa kawaida wakuwe na maisha bora. Wacha kufinya. Asifinya sana. Wananchi wamechoka, ukiona Dennis Itumbi anatuti kitama hiyo na ako kwa hiyo government na anakula na Ruto. Mimi najua huyu jamaa kuna maneno ambaye angeongea sana, lakini hakutaka kufichua yote. Najua kuna shida hapo. Na labda ukishikwa, wakati umeshikwa, wale polisi wanga mnakaa nao aje? Wanakuharas, wanakupeleka pole pole, ama wanakuanga friendly? Unajua wakati wana kama walinishika juzi, kwanza nataka inaitwa human rights. Uwezi enda kwa mtu kama anaoga umtoe uchi mbele ya watoto wake. Hiyo kwanza ni kunikosea adabu. Nataka wale polisi ambao walikuja kwangu, nitaenda kuchukua lawyer, waende pia ni washtaki. Walivunja sheria. Watoto wangu kuona uchi yangu. Hiyo walivunja sheria. Uko na evidence? Niko na evidence. Hata bibi yangu kwa video alikuwa nilikuwa naoga. In fact nilikuwa kwa bafu. Nilitolewa uchi kwa bafu. Watoto wangu wako kwa nyumba. Ni makosa kubwa unatoa mtu kwa bafu mbele ya familia yake. Unajua sehemu nyeti ni sehemu ambayo bibi tu anaona peke yake. Si sehemu nyeti ya watoto kuona. Hiyo alinikosea na mimi nakashifu hiyo kitu na wa Kenya. Mimi najua naongeanga ukweli. Hiyo alinidhalilisha mbele ya watoto wangu. Ngaji wataongea watasema nini, lakini hiyo mimi niliona hata saa hii kwa nyumba siwezi ka. Sababu mtoto ananiuliza, "Baba, kwani niliona kitu ingine kubwa kwako ni nini?" So unaona hiyo kitu nashindwa kuexplain mtoto. Juu au maskaro walikuja wakaniaras, na mimi sikuwa nimekataa kutoka niende. Nilikuwa nioge nimalize, nivae nguo, twende. Kwa sababu sheria inasema kama umekosa ushikwe, ushtakiwe. Sheria ichukue mkondo wake. Lakini hao waliniaras ni kama mimi nimeua mtu. Na kule Baringo watu leo wamenipigia simu wakaniuliza, "Hii serikali iko namna gani?" Huku kwetu watu wameuawa na wajawekwa kwa media. Banditi bado wanapiga huko watu. Venye tunaongea hivi. Nimepata masimu mingi huko. Watu wameuliwa lakini wajawekwa kwa media kutangaza kusema banditi imeua watu. Lakini mimi Nuru Okanga natetea mwananchi, nageuziwa mashtaka ati natusi rais. Na unajua pia Gashagwa alishikwa hivyo wakati fulani ya ki. Hiyo unajua watu wa Central wanalalanga na hizo vinyasa, hiyo ni uongo. Hiyo ni Kashagwa alidanganya. Kashagwa ni muongo. Hakushikwa uchi. Alidanganya. Hiyo ni uongo. Na sasa manake ulishikwa ukapelekwa kotini ukaachiliwa jana.
Saizi hauna hofu kuwa utaendelea kushikwa kama hautakuwa unafanya maneno yako yakiwa sawa bila kuongea vizuri bila kutukana president? Unajua mimi naelewa. Ama unaamini ulitukana president? Mimi sikutukana president kwa sababu nilisema na quote venye kwa quote walisema ati wana quote. Nilisema don't be. Ulikuwa mwerevu lakini sasa unaelekea don't be. Nao wakakata, wakaeka yao. Mimi niliambia DCI hii clip yote chukua pelekea jaji mwenye anaenda kusikiza hii court case. Nilisema nini? Nilianza namna gani? Unajua shida yao ma DCI wanakata video ya sekunde mbili ama dakika 50. Nini sekunde 50 ndio wanaenda nayo kwa koti. Kama ni mzuri wanafuata sheria ya Kenya, waweke hiyo video yote. Okanga ndio huyu alianza kuongea nini ndio akafika hapo. Nilisema don't be, usikue, usielekee kiwango hiyo. Nao wanakata wanaweka mambo ya kweli. Wewe ni msomi? Mimi ni msomi kidogo. Nilisema don't be. Na pia mimi nasema Oscar Sudi kuna wakati alisimama kwa media akasema naye hakusema don't be. Alisema Raila you are stupid. You are idiot. Mpaka akatukana Babu Wino. But hakushikwa. So mimi nikajua neno stupid inaweza kuwa good morning, good afternoon, good evening. Neno stupid sikujua ina maana yake. Kumbe iko na maana, iko na madhara yake. So mimi nilihika kwa Oscar Sudi alipoambia Raila wewe ni stupid. Nikajua pengine amesalimia mheshimiwa Raila Odinga. Stupid ni good morning. Good afternoon. Good evening. Sasa mimi makosa yako iko wapi? Yaani Oscar Sudi ndiye ameleta hii maneno. Kimani Chungwa pia akisimama anatumia English Joanna Samanga amesoma sana. Anasema Raila Odinga you are useless. So useless mimi naweza fikiria pengine alikuwa anaambia Raila Odinga wewe ni mtu ambao umetetea hii nchi yetu ya Kenya. Lakini sasa tumekupeleka Bondo. Kumbe useless matusi. Lakini si watu watakuwa wanasema ulisoma, umekuwa shule, umepata marks 401. Unajua si watu wote walipita English. Hii nalemea watu wengi. So hiyo ndio ilifanya huku pata nili drop English. Pengine English nilipata 1. Hizo mwingine nikapata 100. Nuru Okanga, anaitwa Nuru Okanga. Sasa labda tukiendelea, manake nimeona Wakenya wengi wanasema ambia Nuru Okanga ni mwanasiasa mzuri sana lakini apunguze matusi. Sasa wewe unaamini una matusi na labda unaweza taka kupunguza hiyo matusi yako? Mimi naweza penda nikuwe mwanasiasa mzuri ambapo hauna sina matusi. Lakini pia naambia watu wa Kenya kwanza. Kimani Chungwa, Ndindi Nyoro, Kashagwa, akiwemo rais wenu pia akisimama rais wenu unamaanisha president awache wa Kenya rais wao mimi sitaki kujua. Unique name wataanza tena kuniletea shida. Nimesema rais wao. So rais anaweza, rais ni wengi, atuoli ni rais. Hiki mwendwa ni rais. So mimi sija mention jina ya mtu hapa. Naambia wanaposimama wasitusi Raila. Tutapelekana mzuri. Lakini wakitusi Raila, niliuliza DCI kwani kuna sheria ya UDA wametenga kando na Azimio imetengwa kando. Ati Azimio tukitusiana tunawekwa ndani Subaru. UDA kitusiana wanatembea. Wananiambia ati hao wako kwa katiba ati na wafevu. Sawa, siku moja pia hiyo katiba itanifevu. Yeah. Na labda maneno yako ya mwisho, manake najua unakimbia, unasema kesho uko mazishi. Maneno yako ya mwisho unaweza ambia Wakenya nini, aswa wale Wakenya ambao walikasirika.